Ahlan wa sahlan wapendwa, ningependa nikuchukue nafasi hii nipate kuwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo, ametujalia neema, ametujalia afya nzuri ili kwamba tukapate kuendelea kusikia sauti yake akinena nasi jioni hii ya leo. Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu, na kwa sababu hiyo tunalishukuru na kulimidi jina lake kwa sababu ya makuu ambayo ametutendea kila mmoja wetu. Kabla tujaendelea, wacha tuweze kupata ombi. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo umetujalia jioni njema ili tuweze kuendelea kusikia sauti yako kinena nasi. Tunakualika Bwana, tunapoanza programu ya siku ya leo, wacha mapenzi yako atimizwe, ukinitumia kama chombo tu cha kuweza kuleta ujumbe wako. Anza pamoja nasi na ukamilishe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, nina imani kwamba tuko salama na wote Mungu amekuwa mwaminifu pa nasi. Na ndio sababu lazima tuweze kuepo tena siku hii tukileta ujumbe wa Yesu Kristo kwa wanadamu wakapate kujua. Tuko katika sehemu ya tatu ya ujanja wa Uislamu kufichuka. Maana wamekuepo na vitu ambavyo wanafanya kidogo kwa watu ambao hawajaelewa ujanja ambao wanatumia Waislamu. Ndio sababu unaona watu wengi wanapatwa katika hali ya kutokuelewa. Na sababu hiyo unapata watu wengi wanakuwa ni wenye kuacha imani safi ya Yesu Kristo na kuingia katika imani ambayo si nzuri. Na kwa sababu hiyo ni vizuri tuweze kuelewana vizuri kwamba hatufundishi mambo haya ama hatutoi mambo haya kwa sababu ya chuki ama kwa sababu ya jambo lingine. La, tunaitoa kwa upendo ili watu wa Mungu wakapate kujua. Na wakapate kujua mbinu ambazo zimewekwa pale, na wakapate kujua ujanja ambao Waislamu wanautumia ili kuweza kueneza dini yao. Maana wanaambiwa wapeleke ujumbe wa la ilaha ila la Muhammad Rasulullah. Sasa kwa sababu tumekwisha kuona wanajua wakilete ujumbe huo vile ulivyo, hakuna mtu atakubali. Sasa tukaona kwamba wanatumia ujanja na wanatumia uongo mwingi ili kuweza kulete mambo fulani ambayo watu wa Mungu watakapokuwa naangalia wanaona kwamba imani iko pale, lakini kumbe watu wa Mungu walishapotea. Na kwa sababu hiyo ni vizuri watu wa Mungu wapate kuendelea kujifundisha na wapate kuendelea kusoma na kufahamu na kujua mambo ambayo watu wako nayo katika dunia. Kwa hivyo tukaribia kwa pamoja ili tuweze kuendelea. Na kabla tujaendelea, kuna mawili matatu, maana hii ni wakati ambao tuna interact, tunaangalia, tunaulizana maswali, tunajibu maswali ambayo yamo katika ndani ya Biblia. Ndio tunaweza kuangalia, ndio sababu tunakukaribisha hata nawe katika sehemu hii ili ukitaposikia ujumbe wako ama ukiwa na swali unaruhusiwa kuuliza swali lako. Hii tulisema kwamba ni program ambayo iko tofauti. Tunaulizana, tunajibizana, tunaweza kuweka wazi vile mambo yalivyo bila kupita kona yote. Ndio sababu katika fundisho la jana, somo ambalo tulikuwa tunaangalia jana, rafiki yangu ambaye Yesu ninamuomba na ninakuombea apate kufunua, upate kujua kweli na kujiunga na kanisa lake. Ninakuomba tu, ninakuombea Mungu akubariki, akujazie, akuzidishie na kuonekanie ili upate kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nazungumzia kuhusu rafiki yangu anaitwa Najima Makame. Najima Makame, yeye katika fundisho la jana, na hii kidogo ndio itakuweza kuweka jambo la kuweza kuangalia kama mpendo Mkristo ama Muislamu ambaye unafuatilia, hii inafaa kukua eye opener ya kuweza kujiuliza iwapo mafundisho ambayo yanatolewa, je, ni ya kweli? Na kama ni ya kweli, na kama tumesoma vitabu vya kwenu Waislamu, mbona mnakuwa na chuki na Wakristo? Mbona mnakuwa na makasiriko na Wakristo? Mkristo hapo ndio unapaswa kujiuliza.
ujue kwamba imani yako vile inavyokuwa, basi imani yako ukiwa Mkristo, dumu katika Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ukizungumza kuhusu Mkristo ama kuzungumza kuhusu imani yangu, sipaswi kukasirika. Napaswa kuangalia, je, umezungumza kulingana na vitabu ama ulifikiria kwako? Maana sisi wa Kristo maandiko yanatukanya katika kitabu cha Methali 3:5. Natuambia tusitegemee akili zetu bali tumtegemee Bwana. Kwa hivyo unapoona kwamba imani yangu kiguse imani yangu na nikisikia umeenda kinyume, nitaangalia imani hii huyu amezungumza kwa chuki ama ameitoa kwenye vitabu. Na kama iko kwenye vitabu, sistahili kukufuatisha matukano ama kukufuatisha manunguniko ama mambo mengine, hapana, na sistahili kukuuliza maswali katika somo ambalo umenilitoa. Na hii ndio nazungumzia kwa sababu nimekuwa nikiangalia tangu fundisho la kwanza, lipoanza sehemu ya kwanza, marafiki zetu wa Kiislamu wanapo comment wanakuja na hasira, wanakuja na chuki, wanakuja na hili. Lakini jiulize, hayo mambo yamezungumzwa yamo katika vitabu vyenu? Hilo ndio swali ambalo unapaswa kujiuliza. Maana kama huyu Najima Makame, yeye alipozungumza katika elimu ya jana, hakufuata, hakushika hata jambo lolote moja ambalo linaweza kumsaidia. Hakuangalia yeye kitu alichokuja nacho ni kitu gani. Sikiliza comment ambayo aliweka. Anasema, uso wako, akinizungumzia mimi, uso wako ulivyo unaonekana jitu la motoni. Naona hapo kidogo inakuwa na hatari sana. Maana ina maana fundisho tulilotoa jana na vitabu tulivyosoma jana huvikubali, ukubaliani navyo. Na sasa kama ukubaliani navyo, unafanya nini msikitini? Hiyo ni swali unafaa kujiuliza, Muislamu unayetazama. Maana comment kama hii haiwezi kuwa kwamba ni yenye kumcha Mungu. Maana eti anasema uso wako ulivyo unaonekana jitu la motoni. Ndivyo utaijua Qur'ani sasa umesoma wapi? Hii ni kitu ambayo unafaa kujiuliza. Na tena akaweka hapo ile zinaitwa emoji za kucheka. Sema, fanya ujanja ila jahanam inakusubiri, sura nyeusi kwa dhambi. Sasa hapa kuna swali ambalo, maana amekuja katika mrengo kama huo, na mimi na nikimrudishia, maana nina imani na yeye, uso wake si mweupe. Na sasa kama uso wake si mweupe, nikikusomea andiko kama hili itakuwa namna gani? Qur'ani sura yake ni ya 3, suratul Imran aya yake ni 106. Maana sema sura yangu ni ya jehanam, na hajatoa andiko eti kwa sababu ya mafundisho ya jana, eti kwa sababu nimesoma hadithi, nimesoma hivi vitabu vya Kiislamu. Yanasema sura yangu ni ya motoni vile ninavyoangalia. Anasema mimi ni mweusi. Sasa mimi ni sawa, ni mweusi, Mungu aliniumba hivyo. Maana maandiko yanasema I am fearfully and wonderfully made. Nimeumbwa katika njia ya kutisha, ya ajabu. Sasa wewe kama wewe ni mweusi, Najima, kama ukiwa mweusi, sikiliza wewe Mwafrika ambaye unafuata Uislamu bila kujua, sikiliza vile Qur'ani inasema. Ninaisoma na naacha vile ilivyo, alafu utaniambia. Suratul Imran aya 106 inasema, katika siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi, ama hao ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Basi onjeni uchungu wa adhabu kwa kule kukanusha kwenu. Kwa hivyo yeyote ambaye ako na uso mweusi kulingana na Qur'ani suratul Imran aya 106, makao yake ni jehanamu. Nafikiri hapo nimepita. Kwa hivyo tunaposoma ni vizuri tu tunaangalia kwa utaratibu vile ilivyo, na tunapata kuangalia. Swali la pili ama jambo ambalo nimepata katika comment, kuna bwana mmoja anaitwa Alex Chege. Barikiwa Alex Chege mahali ulipo, Mungu akuzidishie imani, Mungu akuongezee zaidi ili uzidi kumtumikia Mungu katika muda unaoishi katika dunia hii. Amesema ako na swali hivi. Qur'ani sura ya 9, hiyo ni suratul Tauba aya ya 30, ni kweli uzeri ni mwana wa Mungu kulingana na Wayahudi, ama Qur'ani yao iko na uongo? Na sasa hapa uangalie bwana Alex Chege kama swali kama hili, maana tunaenda kusoma katika vitabu. Barikiwa sana agency. Asante, nimekuelewa. Somo kama hili ama fundisho kama hili utakapolitoa na usome vitabu, basi wale wengine pia watakuja waseme, unajua wewe unakufuru, wewe ni mtu wa jehanam, wewe ni mtu nini, wewe ni kafiri, vitu kama hivyo. Lakini huyu ameuliza swali lake vizuri. Maana unaposoma katika Qur'ani,
Wacha tuisome. Qur'ani sura yake ni ya 9, Suratul Tauba. Aya yake ni ya 30. Suratul Tauba ameuliza swali nzuri tu. Huyu bwana anaitwa Alex Chege. Barikiwa sana bwana Alex Chege. Wacha nirudie kusoma hilo, hiyo swali lake, na hapo ndio inaingiza somo la leo. Ujanja ambao Uislamu anatumia ili kupotosha watu. Lakini tumeufichua ujanja, Mungu ni mwaminifu. Anasema Qur'ani sura ya 9 nimefika aya 30, ni kweli uzeri ni mwana wa Mungu kulingana na Wayahudi ama Qur'ani yao iko na uongo? Sasa hapa ndio anataka kujua Qur'ani yao iko na uongo, ama kama iko na uongo uzeri ni mwana wa Mungu. Nasoma Qur'ani sura Tauba aya 30 nasema, na Mayahudi wanasema uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo kuna swali la bwana Alex Chege. Maana Qur'ani inasema Mayahudi wanasema uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Sasa ujanja unaingilia wapi kwa marafiki zetu wa Kiislamu? Wanakuja na maandiko kama haya, watakapopita kwenye vibanda ama kwenye masoko ama kwenye mashule ama katika sehemu mbalimbali, watakuja na hoja hii wakisema, sikilizeni, nyinyi wa Kristo mnajifananisha na Wayahudi. Maana Wayahudi wanasema kwamba uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Na aya inazidi kusema samahani. Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasi na kuyapima. Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize wanageuzwa namna gani hawa. Kwa hivyo wanasema Wayahudi wanasema uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Uzeri ni nani? Who is uzeri? Kulingana na Qur'ani, uzeri wanayemzungumzia ni Ezra katika Biblia. Sasa ndio ujue kwamba huu ni ujanja. Barikiwa bwana Alex Chege. Na nina imani unafuatilia vizuri mahali ulipo. Kulingana na ujanja wao, wanakuja wanasema Wayahudi wanasema uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Sasa swali ambalo tunapaswa kujiuliza la msingi. Je, kuna mahali popote ambapo Wayahudi wamewahi shuhudia na wakataja kwamba uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio swali inapaswa kujiuliza kwanza. Kuna sehemu yoyote ya Wayahudi wamewahi sema kwamba uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu? Kunaye? Sasa kama hakuna, Waislamu watakuwa ni wakweli ama waongo? Kulingana bwana Alex, watakuwa ni waongo. Na kitabu chao cha Qur'ani kitakuwa ni kitabu kiongo, kirongo, kama kuna Kiswahili kama hicho. Maana hakuna mahali popote wamewahi sema. Na kama ipo sehemu wamewahi zungumuza, basi Qur'ani itakuwa ni kitabu cha kweli. Na tena itakuwa ni kitabu cha watu kufuata. Tena kitakuwa ni kitabu muongozo wa dunia. Lakini kama hakuna, Qur'ani itabaki ni kitabu ambacho hakijielewi na ni kitabu ambacho watu wanastahili kuepukana nacho. Hiki kitabu cha Qur'ani. Kwa sababu gani? Ni kitabu ambacho kinaongeza tu, kinazungumza uongo. Hakuna pali popote, there is no record whatsoever whereby uzeri has been declared or has been mentioned as the son of God. There is no way. There is nowhere in the Bible or in the dictionary. Ama pali popote, hakuna sehemu yoyote uzeri amewaitajwa akiwa mwana wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu amemsingizia uzeri, ni vizuri tumuulize uzeri, wewe uzeri, wewe baba yako ni nani? Wewe ni mwana wa nani? Maana Wayahudi Waislamu wanasingizia. Unajua hiyo yote ni kwa sababu wanataka kukana uwana wa Yesu kwa Mungu. Hiyo ndio sababu wanataka kukana. Hakuna kitu kingine. Sasa wanapitia kando kusema uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Wayahudi wamesema. Haya, tunasoma katika Biblia. Kitabu al-Muqaddas. Kitabu hichi kitabu silaha kubwa. Ni kiboko kwa makafiri. Tunauliza uzeri baba yake ni nani? Maana Waislamu wanakusingizia eti Wayahudi wanasema baba yako ni Mungu. Mungu ni baba yako. Lakini sikiliza. Katika kitabu cha Ezra sura yake ni ya 7, aya yake ni ya 3. Aya yake ni ya 3. Ngoja kidogo uzeri. Usikue na wasiwasi. Aya yake 7
Tutaipata tu saa hii tu. Sura yake ni ya saba. Aya yake ni... Wacha tuanze aya yake ni ya kwanza tu. Ikawa... Samahani kidogo tu. Maana nataka nifike mahali penyewe. Ili kwamba watu wakapate kuelewa vizuri. Wasije wakakuwa na mambo mengine. Ezra, inasema hivi. Sura ya saba. Ikawa baada ya mambo hayo wakati wa kutawala kwake Artasa, mfalme wa Uajemi. Ezra, nasoma kitabu cha Ezra 7, aya yake ni ya kwanza. Ezra 7, aya yake ni ya kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo wakati wa kutawala kwake Artasa, mfalme wa Uajemi. Ezra, mwana wa Seraya, mwana wa Azaria, mwana wa Hilkia. Kwa hivyo Ezra, kulingana na Biblia, Ezra ni mwana wa Seraya, kama vile tumesoma katika kitabu kile. Narudia kusema, ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artasa, mfalme wa Uajemi, Ezra, mwana wa Seraya. Kwa hivyo Ezra ni mwana wa Seraya. Lakini Qur'ani, kulingana ujanja ambao Waislamu wanatumia katika mitaa, na ndio tunafichua ujanja huo wote, wanasema hivi kulingana na Qur'ani, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Uzeri kulingana na Qur'ani, Wayahudi wanasema ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Lakini Uzeri mwenyewe katika Biblia, Ezra yeye si mwana, anasema ni mwana wa Seraya. Ipate kueleweka vizuri. Asante sana mwalimu Isbul Masih, the gospel to Jesus. Yaani mtu anadiriki kusema eti uso wake ni wa motoni. Wenyewe wa Kristo tuna kazi hivi, yeye anajua amekalia nini ama ni kufuatia tu. Hawajui wengine, wanafuata tu kwa sababu wamesikia imani imetajwa tu, wao wanafuata. Barikiwa sana mwalimu Ismail Saidi mahali ulipo. Tunazidi kuendelea na ujanja wa Uislamu, tunazidi kufunua. Hapa tunafunua katika Present Truth Loud Cry, mida ya saa 2 Hizbul Masih kinawaka moto. Kwa hivyo unapotazama saa 2 kwenye Hizbul Masih, tena fundisho liko kule kali kali. Jana tumeanza fundisho ambalo linazungumzia sheria ya Kiislamu juu ya wale ambao si Waislamu. Sehemu ya kwanza, leo kuna sehemu ya pili, kwa hivyo usikose kuangalia. Tunaendelea mbele. Kwa hivyo ukiangalia kulingana na swali ambalo Bwana Alex Chege aliuliza, je, Qur'ani sura ya 9 aya 30 ni kweli Uzeri ni mwana wa Mungu kulingana na Wayahudi, ama Qur'ani yao iko na uongo? Jibu limepatikana. Qur'ani iko na uongo. Hilo ni jibu ambalo limepatikana, na tunaendelea mbele na mafundisho vile alivyo. Sasa nimewaeleza hivi. Hii yote Waislamu wanaitoa ili kupinga uwana wa Yesu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo yote. Hakuna kitu kingine. Lakini ukianza kuwauliza ni vipi Yesu si mwana wa Mwenyezi Mungu, utapata tena pale wanaanza kubabaika, wanaanza kupeleka katika suratul Ikhlas. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwamba yeye Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo watakuwa wanakimbia katika maeneo hayo. Lakini tuingia katika vitabu. Je, kuna uwezekano ikawa kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Kuna uwezekano huo katika vitabu? Maana ujanja ambao Waislamu wanatumia kwenye mitaa kule ni kuja kukuambia Yesu si mwana wa Mungu. Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo ndio wanapeleka kule. Hiyo ni ujanja. Je, katika maandiko kuna uwezekano ikawa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Leo somo la leo tunalipeleka katika mfumo huo na kuangalia ujanja wa Uislamu vile unavyozidi kufunuliwa. Na ndio sababu umeona tunasoma maandiko, na tukisoma maandiko ya Qur'ani na hadithi, Waislamu wanaanza kuona tena tumekuwa katika hatari sana. Angalia katika kitabu cha Qur'ani. Sura yake ni 4. Sura yake ni 4 aya 136. Fuatana nami vizuri tu. Tunaenda pole pole, ukiwa na swali unauliza mara moja, tunaendelea kuingia kule. Inasema sura ya 4 aya 136, enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake, na vitabu alivyoviteremsha zamani, na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
na malaika wake, na vitabu vyake, na mitume wake, na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotovu ulio mbali na haki. Qur'ani inasema hivi, ukikanusha maneno ya Mwenyezi Mungu atakayozungumza, na ukanusha mitume wake, na ukanusha vitabu vyake, na ukanusha malaika wake, siku ya kiyama, yaumul kiyama, hautakuwa unapenda kupatiwa juice, hapana, na mandazi, mahamri, hapana. Siku ya kiyama ni moto wa jehanam, ukarangwe vizuri. Kwa hivyo, kama utaki kuingia katika moto wa jehanam, ni vizuri ukubaliane na one, maneno Mwenyezi Mungu atakayosema. Kama unataka kuepukana na moto wa jehanam, namba mbili, ukubaliane na maneno malaika wa Mwenyezi Mungu anazungumza. Na kama unataka kuepukana na moto wa jehanam, namba 3, ukubaliane na vitabu vya Mwenyezi Mungu, na mwisho ukubaliane na malaika wa Mwenyezi Mungu, maneno atakayozungumza na mitume wake, ndio utakuwa salama. Lakini pindi utakapokataa, maandiko yanasema siku ya kiyama, yaumul kiyama, itakuwa ni hali ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa swali tunajiuliza, maana wanasingizia na dhana hii yote wanailete ili kupinga wana wa Yesu kwa Mwenyezi Mungu. Yote wanailete ili kupinga wana wa Yesu kwa Mwenyezi Mungu. Je, Mungu amezungumza nini? Nataka niangalie ushahidi mbili mbili, alafu tumalizie kwenye hadithi, alafu tuingie kwenye maswali kiipate kueleweka. Swali la kwanza tunajiuliza, Mungu amesema nini kuhusiana na Yesu kuwa mwanawe? Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 aya yake ni ya 5. Na wakati ukiwa na swali, unauliza swali lako tu, maana tumeanza kwa kuchelewa kidogo, lakini ndio maana tunaunganisha hivi. Ajezi anasema Waislamu wanahisia yani potovu, lakini Yesu bado anawapenda, maana mlango wa rehema bado hujafungwa. Ni kweli kabisa bwana Agency, Mungu bado anawapenda na anataka wapate kuokoka, waingie katika zizi lake, wapate kujua na waweze kumkubali Yesu kama bwana na mwokozi wa maisha yao. Katika kitabu cha Mathayo 17 aya ya 5 inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivyo ushahidi wa kwanza, tunaona Mungu mwenyewe anazungumza, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, tena anasema msikieni yeye. Sasa sikiliza mahali ujanja wa Uislamu ukujia. Muislamu unapomtolea andiko hili, Muislamu atakuja kukuambia, kulingana na andiko hilo, alizungumzii kwamba Mungu ati anazungumza pale. Kwa nini? Anakuja anaruka, anaunganisha maandiko mawili kama bogi la gari moshi. Anachukua kitabu cha Yohana 5 aya yake ni 37. Usikilize, ndio tunafichua ujanja wa Uislamu hivi. Anakusomea kitabu cha Yohana 5:37 akitaka kupinga hoja hiyo. Maana amesikia hapo kweli Mungu amekiri. Mungu amesema Yesu ni mwanawe. Lakini sasa hapa anataka kupotosha, anataka kuwapotosheni wa Kristo kote kote ambao wanatazama, wengine wako nje, kenge mitaa, dawa mitaani, sijui nini, TV Islamia, anataka kupotosha. Atakupotosha namna gani? Katika kitabu cha Yohana 5:37 inasema, huyu ni Yesu anazungumza. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Anakuambia basi, unaona, sauti ya Mwenyezi Mungu haijawahi sikika. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anazungumza kwenye Mathayo, basi si Mungu. Mkristo anaposikia anaona, do, hapa mbona imekuwa kali? Kwa hivyo kama si Mungu, basi alikuwa nani? Sasa Muislamu anaanza, akishaona umeweweseka, akishaona umeshikwa na wasiwasi, anajua hapa nimepatia. Sasa atakutia kwenye darasa ambalo darasa lenyewe kiongozi ama mwalimu mkuu ni Ibilisi maruhuni mwenyewe. Maana si Mungu. Atakutia kwenye darasa, rafiki yangu, kushoto, kulia, ukiangalia umechanganyikiwa, yani unashindwa, hapa tena inakuaje? Unatiwa kwenye darasa, maana ameangalia hapa, huyu Mkristo hajaelewa lile andiko. Lakini Mkristo, ninakupatieni mbinu, maana tunafichua kote kote. Yo tunasema lazima kieleweke. Present Truth inalipua, Hizbul Masih inalipua, na vikundi vingine pia vinalipua huko. Yani Muislamu akiangalia naona vimulimuli. Katika kitabu hicho, ungependa tu kujiuliza, kama ukisema sauti hiyo haikusikika, ni wapi haikusikika? Maana pale katika Mathayo 17, Yesu alikuwa na wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo. Walikuwa katika mlima. Huko ilikuwa transfiguration.
ile kugeuza Yesu alipogeuzwa sura ikakuwa kama moto, kama jua, na akawaka sana. Alipokuwa pale, Mungu akatia sahihi kwa mitume wake. Akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Lakini sasa hapa katika Yohana 5:37, Yesu hayuko huko, yuko wapi? Tunaanza aya yake ni ya kwanza. Baada ya hayo, palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwenda akakwea kwenda Yerusalemu. Kwa hivyo hapa ako Yerusalemu, hawakuwa milimani. Sasa Muislamu anapoona wewe ukusoma context kutoka pale juu, maana inafaa kuelewa context ya andiko ambao unasoma ni lipi. Maana ameangalia kaona hujaelewa, basi anakugeuzia hapo, anakuambia unaona, na huo ndio ujanja ambao anatumia. Lakini ujanja huo tumeufichua. Waislamu mravo tazama, mpate kujua tumefunua ujanja huo. Kumbe wakati ni Yohana 5:37, Yesu alikuwa zake wapi? Yerusalemu. Lakini Mathayo 17:5, alikuwa kwenye mlima wakati wa transfiguration. Sasa tunauliza tu, maana mitume wale walikuwepo, Petro alikuwepo na wengine walikuwepo. Je, sauti hiyo ilisikika? Tunafanya tu kitu ambacho ni chepesi, ambacho sijajua. Muislamu utakaposoma tu Biblia vizuri bila kuongeza, na usome tu vile ilivyo, je, utajikuna ama ndio utashikwa na corona ama itakuwa? Si usome tu Biblia vile ilivyo. Yohana Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 1:17 inasema, na ikiwa Petro ni wa kwanza, nafikiri niko pale wa kwanza, mgoje kidogo, nataka mpate vizuri kabisa, mpate kuelewa ili mtu asije akapata. Samahani sana wapendwa, ni Petro wa pili. Petro wa pili 1:17 inasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Petro anakiri anasema, na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Kwa hivyo Petro anakiri anasema, sauti hiyo walisikia. Abdalla anakuja anatokea hapa, ama Abdi, ama Wasomali wengine wanatokea hapa, ama akina Salimu, ama akina nani wanatokea hapa, anasema sauti hiyo haijasikika. Ala, wakati Biblia inakiri kwamba sauti hiyo imesikika, tena ikitoka mbinguni, sauti imesikika. Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, na akasema msikieni yeye. Mungu hajawahi tamka mahali popote tumsikie Muhammad, hakuna hata mahali pamoja, hakuna. Na ndio sababu hata Muhammad mwenyewe katika mafundisho yake anafundisha vizuri tu. Daniel Rop, barikiwa sana, mafundisho haya ni matamu tu sana. Mungu akubariki mwalimu, barikiwa sana. Daniel Rop, barikiwa sana. Tuendelee kwa pamoja ili tuweze kujengana katika imani. Angalia, nataka nikuonyeshe kitu hapa. Kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Hii ni commentary ya Qur'an. Inazungumzia hususan sura ya 3. Nafikiri unaweza kuangalia vizuri. Chapa ya 3 hii inazungumzia kuhusu sura ya Imran, Suratul Imran. Nafikiri ukiangalia vizuri utaona Suratul Imran. Ni commentary inazungumzia kuhusu swala hili. Kwa hivyo hakuna mahali popote, na unajua Muhammad mwenyewe hakuna mahali amesema kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Hakuna mahali amesema, ila tu Waislamu wa sasa ndio wakapotea njia. Maana Muhammad anafundisha hivi. Hebu sikiza katika kitabu hiki. Samahani sana. Kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Asili ya Uongofu, ukurasa wa 18. Inasema namna gani Muhammad alipokuwa na Wakristo wakifanya debate katika msikiti, na walipokuwa akizungumza, kianzia ukurasa wa 17, wamezungumza vitu vingi tu. Wakristo walifanya ibada yao, wakapiga magoti, wakaomba, wale Wakristo. Sasa Muhammad, maana alikuja kabano na hoja, Muhammad alisema hivi, nataka usikilize vizuri sehemu ukurasa wa 18, mahali nimeweka rangi, inazungumza inasema hivi, alafu tuangalie kama amepata. Wakasema kwamba ikiwa, maana debate ilikuwa ni hii, walikuwa wanazungumza hii ambayo tunazungumzia siku ya leo. Wakristo wakamuuliza Muhammad, wakasema kwamba ikiwa Isa si mtoto wa Mungu, basi nani baba yake? Wamemtundika swali hapo, swali ambalo
halina mchezo. Wamemtundika Muhammad swali. Wanamuuliza kama Yesu si mwana wa Mungu, basi nani baba yake? Muhammad akajibu akasema, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya shaka hakuna mtoto yeyote yule ila lazima atamshabihi, yani atafanana na baba yake kwa jambo lolote lile, ikiwa kwa sura au tabia au uweza au, na akaongeza mambo mengine mengi. Kwa hivyo anasema mtoto yeyote atafanana na baba yake katika sura ama uwezo ama mamlaka ama uwezo ama tabia ama mambo mengine. Sasa ndio Muislamu upate kupinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu, lazima udhihirishe mambo fulani. Kwa nini? Kulingana na maneno ya Muhammad anasema mtoto lazima atafanana na baba yake kwa kitu chochote kile, uwezo, tabia, nini, vitu vingi. Sasa tunauliza, je, maana tunaweza tukauliza tabia moja, maana tunazungumzia Yesu, wana wa Yesu kwa Mungu. Maana Muislamu kipinga Yesu si mwana wa Mungu, lazima tujiulize swali kama hili. Je, Mungu amewahi tenda dhambi? Hapa lazima tuulizane, Mungu amewahi tenda dhambi? Najua hata Muislamu unayetazama jibu lako unasema, ah, Mungu hajawahi kutenda dhambi wala mpango wa kutenda dhambi haupo. Hapo umepata. Swali la pili litakuja. Kama Yesu si mwana wa Mungu, je, Yesu amewahi tenda dhambi? Sikiliza sasa hapa kizaza. Warumi 3:23 inasema namna gani? Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kila mwanadamu ukianzia kwa Adam mpaka wewe unayetazama mpaka yule ataka, yani wote wamefanya dhambi. Waje tutoe ushahidi zaidi. Kitabu cha Waebrania. Waebrania. Ama tunaanza na kitabu cha Ecclesiastes. Ecclesiastes inaitwa namna gani? Mhubiri. Mhubiri sura yake ni ya 7. Sura yake ni ya 7. Aya yake ni ya 20. Mungu je, amewahi tenda dhambi? Tumeona hapana. Je, Yesu kama si mwana wa Mungu vile mnavyodai nyinyi Waislamu, Yesu si mwana wa Mungu, je, Yesu amewahi fanya dhambi? Na tumeona katika maandiko wanadamu wote, for all have sinned, wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inazidi kuweka mambo wazi. Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes sura yake ni ya 7, aya yake 20 inasema, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanya dhambi. Hilo ni andiko la pili. Linapatikana kwamba wanadamu wote wamefanya dhambi. Wanadamu wote wametenda dhambi. Na tumeona Mungu hajafanya dhambi. Sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu, lazima tuone, je, Yesu amewahi fanya dhambi ama hajawahi tenda dhambi? Wacha tumuulize swali. Maana kitabu Qur'ani imetujibu tu vizuri. Sio kitabu Qur'ani, kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Tumesoma Asili ya Uongofu. Ukurasa wa 18 akasema mtoto lazima atafanana na baba yake kwa njia ama kwa matendo au kwa tabia au kwa vitu vingine. Tumeona Mungu hajatenda dhambi. Je, Yesu ametenda dhambi? Yesu anauliza katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 8 aya 46. Anasema hivi: ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi? Hata wewe unayetazama Muislamu ambao unatazama, je, unaweza ukatoa dhambi Yesu aliwahi fanya? Kama hautatoa, basi Yesu atabaki kuwa ni nani? Maana Mungu ana dhambi. Yesu anauliza, ni nani anaweza akasema dhambi yangu nimefanya ni hii? Nani anaweza toa? Nani anaweza akazungumza dhambi ya Yesu ni hii? Nani anaweza akasema dhambi ya Kristo ni hii? Alifanya dhambi hii. Nani anaweza zungumza? Kwa hivyo, kama Yesu hajafanya dhambi, Mungu hatendi dhambi, basi Yesu anabaki automatically ni mwana wa Mungu. Maana kwa maneno ya Mtume Muhammad akasema, mtoto umfanana baba yake kwa njia moja, tabia, mienendo, au sura, au vitu vingine. Kwa hivyo kitabia, Yesu
hana dhambi, hajawahi tenda dhambi. Unaweza ukatoa dhambi ya Yesu? Natoa ushahidi mwingine. Waibrania 7. Andiko lake ni lile la 25. Anasema namna gani? Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu kulingana na maandiko yuko hai. Na ndio sababu huyo anakuwa ni automatically mwana wa Mungu. Wengine wote anakufa akiwemo Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, alikufa kaburi lake liko pale Madina, kaburi lake linalindwa na askari. Kwa hivyo Yesu atabaki ni mwana wa Mungu kulingana na maandiko. Na uwezi ukapingana na hiyo. Yesu anabaki ni mwana wa Mungu kulingana na maandiko. Wanadamu wote wamefanya dhambi. Akiwemo Muhammad alifanya dhambi. Niliwahi sikia Muislamu mwingine akisema, "Oh, unajua Mtume Muhammad hajafanya dhambi. Alikuwa ni nuru ya dunia." Nuru gani? Hebu lete hiyo hoja leo tuweze kuisikia. Maana mimi nakusomea kwenye maandiko. Suratul Muhammad, sura ya Muhammad mwenyewe. Suratul Muhammad aya 19. Anaambiwa na nini? Jua ya kwamba hakuna abdiwe kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghufira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Kwa hivyo Muhammad ana dhambi. Wanadamu wengine wote wana dhambi. Yesu hana dhambi. Kama nani? Kama baba yake. Hiyo ruka juu, uteremke chini, inabaki hivyo. Kwa hivyo maandiko yako wazi. Hey, ABCDG, praise God brethren, greetings. Eh, be blessed, BCDG. Oksam William, barikiwa sana. Tunaendelea na fundisho. Na ni kipindi cha maswali, unaweza ukauliza, maana swala hili ni swala linakuwa ndefu na ni swala nzuri tu. Kwa hivyo Yesu tunaona katika maandiko Mungu mwenyewe ameshuhudia yeye ni mwanawe. Na Qur'ani ikasema ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu motoni. Ushahidi wa kwanza tumetoa. Ushahidi wa pili uko wapi? Naingia katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 3 aya 16. Inasema namna gani? Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye." Kwa hivyo Mungu anakuja tena. Ushahidi wa pili anazungumza, anasema Yesu ni mwanawe. Lakini utaona Muislamu anakuja na kanusha, anasema hapana, Yesu si mwana wa Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe amekusudia. Elfas Mageto, following from Kisumu, barikiwa ukiwa Kisumu. Day and night and day, Jesus Christ is God brethren, be blessed ABCDG. Kwa hivyo ushahidi upo ambao unaonyesha kwamba Yesu kwa hakika ni mwana wa Mungu. Tumeona ushahidi wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani ilisema ukipinga, ukikanusha, motoni utaingia. Na Qur'ani ikasema ukipinga pia malaika maneno atakayozungumza, pia motoni utakuwa unaingia. Tunaangalia, je, malaika amezungumza nini kuhusiana na Yesu kuwa mwana wa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Luka 1 aya yake ya 35. Inasema malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu." Malaika anakuja anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisoma Qur'ani suratul Maryam aya 19 inasema malaika anamwambia bini mja wa Mwenyezi Mungu, "Ili nikupe mwana mtakatifu." Na aya 22 inasema basi Maria akachukua mimba yake na akaondoka naye akaenda naye mpaka nchi za mbali. Kwa hivyo malaika ameshuhudia ushahidi mara mbili kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hivi wewe Muislamu nayo kanusha kwamba Yesu si mwana wa Mungu, unapata wapi andiko? Ama unatoa wapi vipengele vya kusema hivyo? Unapata wapi? Bwana Elfas Mageto, sijaelewa. Nasema sasa Yesu ni mwana ama ni Mungu? Kuna tofauti gani kati ya Yesu na Mungu? Ameuliza swali nzuri, na kwa sababu maandiko yako wazi tu yanatuweka, tunaingia katika maandiko tunaangalia. Anauliza Yesu sasa ni mwana ama ni Mungu? Tunasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 5 aya yake ni 20. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
yani ndani ya mwanawake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Nafikiri andiko hilo bwana anaitwa nani? Anaitwa Elfas Mageto. Andiko hilo nafikiri umelipata vizuri. Umelipata vizuri kwamba tumesoma Yohana wa kwanza 5:20 na imejibu swali lako. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Yaani ndani ya mwanawake Yesu Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Asante sana. Unajua tunaangalia mbinu ama ujanja ambao Uislamu wamekuwa wakiweka na wakidanganya watu nao katika dunia. Alafu kuna shehe, kuna anaitwa Drak. Alafu kuna shehe anataka kuonana na mimi nimuulize maswali, natamani nipate maswali kutoka kwako. Sasa mimi siwezi jua utaenda kumuuliza maswali gani. Labda bwana Drak, wewe uweke maswali ambayo unaona anaweza kukuuliza ama maswali ambayo unaweza kumuuliza, uyaweke hapa ili tuweze kusaidiana. Maana tuko hapa walimu wengi. Hizi mamasi yupo pia anatazama ujumbe huu. Tunaweza tukasaidiana. Ukiuliza, hata ukiona nimesahau, Hizbul Masih utaona ikiweka swali hilo ama jibu hilo. Kwa hivyo drag unaweza ukafanya maswali ambayo unadhani ataweza kukuuliza ama swali ambayo unaona unaweza ukamuuliza, liweke ili tuweze kuliangalia ili tuweze kufahamiana vizuri. Maana tunaangalia ni hatua nzuri ambayo umechukua Jackson Molel. Sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu, atakuwaje tena Mungu? So kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Sasa maandiko, sijui Jackson unafuata Biblia gani? Maana Biblia tumeisoma na mimi sijaandika Biblia yangu. Sasa sijui unataka nichukue niweke vile unataka kwa akili yako, siwezi kitu kama hicho. Mimi nimekusomea andiko tu, liko wazi, na ninaomba nilirudie tena andiko hilo. Inasema hivi. Sasa labda uulize andiko hili, umuulize Mungu kwa nini akaliweka hapa. Nasi tunajua Yohana wa kwanza 5:20. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwanawake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sasa si hatuwezi tukapingana na Biblia. Biblia ikisema, basi sisi tunafuata tu kile ambacho Biblia imezungumza. Kwa hivyo drag. Maana naona uko na mission nzuri ya kama kuna shekhe anataka kuulizana na wewe maswali, ni vizuri upate kuweka maswali yako tusaidiane. Maana hoja kama ya kwanza ambayo tunazungumzia siku ya leo ndio baadhi ya mambo ambayo watakuwa wanazungumzia. Wanasema Yesu si mwana wa Mungu, na huenda atakusomea andiko la Marko 3:11. Hilo ndio andiko huwa wanasoma sana wakitaka kutoa katika ukweli wa maandiko vile ulivyo. Marko 3:11 inasema hivi, wacha nikusomee na hilo utapata, wataenda kwa maana utakapomwambia Yesu ni mwana wa Mungu atakupatia hilo andiko. Utakwambia unaona? Marko 3:11, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kwa hivyo watakuja kuambia, unaona, wale ambao wanazungumza wanaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni mapepo. Kwa hivyo yeyote ambaye anazungumza akisema Yesu ni mwana wa Mungu amefunuliwa na mapepo, hapo ndio atakupeleka. Lakini kwa kukusaidia, ningependa kukusaidia, jibu lake linapatikana katika aya 12. Hapo tu inasema nini? Akawakataza sana wasimudhihirishe. Kwa hivyo Yesu aliwakataza mapepo wasimudhihirishe. Hapo ndio aliwakataza. Sasa alipowakataza wasimudhihirishe, mapepo alifanya nini? Mapepo alifunga safari, wakakimbia paka msikitini, wakakimbia paka wakaandika Qur'ani, wakaingia katika Qur'ani, Suratul Jin, sura ya 72. Majini ndio anazungumza, anasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ajabu, inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hivyo hapo utaona mapepo Yesu alipowakataza walikimbilia msikitini. Na yoyote utakaposikia akisema kwamba Yesu si mwana wa Mungu, amefunuliwa na mapepo, majini, wachafu. Lakini yule atakaye sema, bana drag, nafikiri tunaendamana, yule atakaye sema Yesu ni mwana wa Mungu, ni nani atakuwa amemfunulia? Kitabu cha Mathayo 16 aya ya 13 tunaanzia pale. Inasema hivi, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Wakasema wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia,
wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye wa mbinguni. Kwa hivyo yeyote ambaye anakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, ni majini wamemfunulia. Tumeona kutoka na Qur'ani. Na yeyote ambaye anasema, anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni Baba wa mbinguni ndiye amemfunulia siri hiyo. Bwana Drake Drake. Ni Drake Drake ama Drake Drake? Nafikiri umeweza kufahamu jambo hilo. Na nasubiri maswali labda ambao unaona utaweza kuulizwa kule, uweze kuyalete hapa ili tuweze kuyazungumuza. Na tuweze kufahamu vizuri. A Muslim ABCDG, a Muslim soul is like a thorn in the flesh of Christianity or in the or in the body of Christ. Yeah, you are true. ABCDG. A Muslim soul is like a thorn in the flesh of Christianity or in the body of Christ. We really need to share the word, the gospel with Muslims. We really need to do that, because that's the only way they can be saved, and that's the only way they will achieve eternal life, by accepting the truth. And I'm trying to look for a book here. Yes, I find it. Yes, ABCDG. We really need to take the good news to the Muslims. We really need to proclaim the good news, the gospel. We really need to share the word of God, and we really need to teach them to understand that Jesus Christ is the Son of God. Is the Son of God. And by accepting him as the Son of God, you achieve eternal life, as per the book of John. Let's read the book of John. The book of John, chapter 3, and verses 36. It says, he that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. So we really need to go out and preach to the Muslim to understand and know and believe that Jesus Christ is the Son of God, so that they may receive the eternal life. Because if you don't do that, they will get to hellfire and will be there to be blamed. So if you want to get the blame away from us, as per the book of Ezekiel, chapter 33 and verses 7, 8, 9, we should preach and teach them. You proclaim the message. If they receive, well and good. If they don't receive, you pray to God that one day will open their eyes and their mind to receive the good news of Jesus Christ. ABCDG, I think we are on the same page. So let's continue praying for them. Let's continue giving hope to the Muslims. Quran chapter 9, verse 30. Hebu tusome hapo juu. Nimesikiza, okay, kidogo. Agata Mweni, anasema, Qurani sura 9:30, hebu tusome hapo juu. Nimesikiza Waislamu wakisema wanaheshimu Ukristo, ila kitabu chao kinakanusha, kuna utata mkubwa. Barikiwa sana. Ni kweli, kitabu cha Qurani kina utata mkubwa sana, na kinakanusha mambo mengi ambayo yanazungumuzwa. Yani ni kitabu ambacho kimekuja kupinga Biblia. Dada Mweni, nafikiri ni dada huyu. Kitabu cha Qur'ani kimekuja kupinga yale yote ambayo Biblia inazungumza. Kimekuja kupinga Ukristo, kimekuja kupinga Mungu wa kweli, kimekuja kupinga ubatizo. Yani kitabu ambacho kimekuja kupinga mambo mengi. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kama Mkristo inafaa kukaa tahadhari nacho. Ukikuwa nacho, kitumie kwa kuwafundisha Waislamu. Maana kama mimi nina tafsiri kadhaa, na si tafsiri moja, nina tafsiri nyingi hata hapa kwenye meza, nyingi tu, ambazo katika hizo nazitumia kuwafundisha Waislamu wajue kwamba ukweli upo katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo barikiwa sana dada Agatha Mweni for your observation. Be blessed, sister Agatha Mweni, wherever you are, may the Lord be with you. Drak, na kama ameniuliza kuwa kwa nini Yesu alisema Mungu wangu nisaidie alipokuwa msalabani, ni vizuri wakati atazungumza hivyo, unamsomea kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, acha tutafute mwangaza hapa kidogo. Aha. Kitabu cha Luka,
Luka sura yake ni ya 24. Luka 24. Acha nifike pale. Luka 24 aya yake ni 44 inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa hivyo wakati atakuuliza swali kama hiyo, unamwambia Yesu amezungumza akasema manabii na mitume walitabiri, walimzungumzia yeye. Kwa hivyo kama walimzungumzia, ni tunaenda tu kuangalia katika vitabu hivi ni wapi imezungumzia kuhusu habari za Yesu. Sasa kwa nini Yesu akasema Mungu wangu mbona umeniacha? Tunaingia katika kitabu cha Zaburi sura yake ni 22 aya yake ni ya kwanza. Tunapata maneno haya Daudi anayazungumza. Nakumbuka Daudi alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na anapozungumza maneno haya, kumbe alikuwa analenga Yesu Kristo akiwa msalabani. Akasema hivi, Daudi akatabiri akasema, Mungu wangu mbona umeniacha?" Kwa hivyo Daudi ndiye aliyozungumza maneno haya, lakini alikuwa anazungumza akimlenga Yesu, na ndio sababu unaona yanakuja yanatimia kwa Yesu Kristo. Hapo hapo Zaburi 22 mstari wa 18 inasema hivi, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Sasa unaweza kumuuliza Muislamu, ni wapi katika historia mavazi ya Daudi yaligawanya na yakapigiwa kura? Utaona hana andiko. Sasa andiko hili lilikuwa linamlenga nani? Hapo ndio tunaangalia. Lilikuwa linamlenga nani? Tunakuja tunaangalia, maana Yesu amesema haya yote yameandikwa, yote yalikuwa yanamlenga yeye. Tunakuja kuangalia utimilizo wa mambo haya katika kitabu cha Mathayo 27, andiko lake ni la 35. Barikiwa sana Drak, maana unafanya kazi nzuri sana, unatafuta elimu na ni vizuri sana, tunasaidiana. Inakuja inasema, walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakapiga kura, ili litimie neno, usikilize vizuri, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao na juu ya vazi langu walipiga kura. Kwa hivyo andiko linakuja kutimia kwa Yesu Kristo. Wakati anazungumza maneno haya, ni utabiri ambao alikuwa anazungumza, alikuwa anatimiliza Yesu Kristo. Nafikiri Drak hapo umeelewa. Na kama ameniuliza kwa nini Yesu alisema Mungu wangu saidia alipokuwa msalabani, ni kwa sababu alikuwa anatimiza unabii ulionenwa tangu zamani. Na Yesu alisema katika Zaburi, ametajwa habari zake. Na ndio tumeona katika Zaburi na imetimia katika Mathayo. Oxam William, barikiwa sana, maana tendacho mtu ndicho atakacholipwa. Barikiwa sana. Agency, amen. Barikiwa. Je, Quran? Elfas Mageto. Je, Quran ama Biblia vina makosa yoyote? Biblia ina makosa yoyote, lakini Quran ina makosa mengi sana. Nao ukiangalia utapata katika tafsiri, sasa hapo ndio kunakuwa na kizaza. Maana utaona hapa kuna tafsiri kama mbili. Acha nishike hii ya kwanza. Inaitwa Good News Bible. Lazima tuwekane sawa, Good News Bible. Hii ni King James Thomson Chain Study Bible, King James Bible. Na kuna zingine, kuna Revised Standard, kuna vitu vingine ambavyo vinatokea. So utapata kuna katika utafsiri, utapata kama hii kuna mambo ambayo imetafsiri na mengine ikatoa omission tunahitaji. Yani wameondoa zingine, wameedit na vitu vingine wakafanya, wakaacha ukweli. Maana mfano kama katika Biblia hii ya King James. King James. Let's read two verses in the King James. Naona giza limeanza kuingia. Naona sijui kama inaweza tengenezwa hii taa. Kama inaweza tengenezwa itakuwa vizuri sana. Yule msaidizi wetu akipatikana itakuwa vizuri. Yatengeneze hii taa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, maybe I'm reading in the in English language, Matthew chapter 18 and verses 11. Usikize, ni nani ameuliza hili swali? Anaitwa Elfas Mageto. Usikize, anazungumzia Biblia kwanza. Ukiangalia kama Mathayo 18 chapter 18 and verses 11. Katika King James inasema hivi, "For the Son of Man is come to save that which was lost." Kwa hivyo inaweka vizuri, nasema "The Son of Man came to save that which was lost." Tunachukua tafsiri ya pili,
the Good News Bible, the same book and the same verse, chapter 18, Matthew chapter 18 and verses 11. Inasema hivi, yani kwa ufupi rafiki yangu, hiyo verse hakuna, nitazidi kusema tu inasema hivi, hiyo verse hakuna. Kwa hivyo, it has been omitted, imetolewa, hiyo verse, imetolewa kabisa. Lakini katika King James, hiyo verse tunaona ipo. Nafikiri unanipata. Kwa hivyo, na kuna mambo ambayo yamefanyika. Na hiyo pia, imefanyika katika, pia katika Qur'ani. Kiangalia Qur'ani, kama hapa kwa meza nina Qur'ani kama mbili, tatu hii. Kuna Qur'ani hii. Acha niweke hapa. Hii. Oni Qur'ani. Hii ni Qur'ani ya dhehebu la Shia. Dhehebu la Shia, Qur'ani yao, iko tofauti na Qur'ani nyingine. Iko wapi hiyo? Yule msaidizi wa kutengeneza taa itakuwa vizuri sana. Maana giza limeanza kuingia. Hapa kuna tafsiri nyingine. Ni Qur'ani. Lakini ukisoma hii maneno ambayo utakaopata hapa, maneno utakaopata hapa na katika hii utapata ni vitu vili tofauti, vinahitilafiana. Kwa hivyo katika uandishi tukisema content ambayo ipo utapata katika Qur'ani kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika, likewise vimefanyika katika Ukristo na katika Biblia. Ndio sababu unaona Biblia kuna versions nyingi tu ambazo zipo ambazo zimepingana na ukweli ambao upo. Labda nyingine. Mwangalie. Asante sana. Asante, wacha tu tuendelee tuone mwangaza hapa. Ah basi, nyingine basi. Hizi kwa sahihi sasa. Kwa mbali hiyo. Itafika. Asante sana. Asante sana. Basi nafikiri tunaendelea vizuri sana. Barikiwa sana. Barikiwa dada. Dada katika Yesu. Sasa utapata jambo kama hilo lipo. Kwa hivyo kuna omission na vitu vingine ambavyo vimefanyika katika Biblia. Na hapo ndio shetani ametegea watu. Na ameleta paka ka introduce. Ndio sababu ukiangalia katika dunia ya Ukristo utapata kuna Jehovah's Witness wako na Biblia yao inaitwa New World Translation ambayo iko na upotovu mwingi tu kabisa. Upotovu ambao ni wa kuharibu watu. Na watu wako tu wanafuata wanasema wako sawa. Ukiangalia kama hii Good News, ukiangalia Revised Standard, ukiangalia nini? Yaani zipo watu wanakaa chini wanataka kuzungumza vile wanavyoangalia. Lakini ukiangalia Biblia ya King James inabaki content yake iko clear vile ilivyo katika old manuscript na vitu vingine kama vile. Asante sana. Alikuwa anaitwa Bwana Oxam. Bwana Elfas Mageto. Daniel Ropa anasema, mwalimu wangu, je, kuna unabii wowote katika Qur'ani kama ilivyo katika Biblia? Hakuna unabii wowote katika Qur'ani, hakuna kabisa. Hakuna. Unabii wowote, ukitaka kuelewa mambo vile yanayofanyika ni usome Biblia tu. Biblia ndio itakupatia elimu ya vile ilivyo. Ndio sababu unaona Qur'ani kazi yao ni kwenda kukariri tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwaka nenda, mwaka rudi. Mwaka nenda, mwaka rudi. Unasikia mpaka mtu anaitwa ni international hafidh Qur'an. Yaani wanaenda kufanya mashindano ya kukariri Qur'ani dunia nzima. Lakini haijazungumzia kuhusu maswala ambayo yanaendelea. Mfano ukisikiza kama Biblia. Biblia inasema namna gani? Katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya anasema hivi Mwenyezi Mungu. Barikiwa sana kwa swali ambalo umeuliza. Anasema hivi katika Isaya 42 verses 9 anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Kwa hivyo Mungu ameweka unabii mwingi katika Biblia. Ameweka utabiri mwingi katika Biblia. Kwa hivyo katika Qur'ani hakuna. Ukitaka kuelewa mambo dunia vile ilivyo, imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi, usiangalie Qur'ani, tafuta katika Biblia. Ndio sababu Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana. Hiyo ni Isaya 34 mstari wa 6. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Maana ameweka mambo mengi katika Biblia. Na hivyo ndio anataka watu wapate kuelewa. Nasikiliza maneno ya Yesu vile anazungumza katika Mathayo 24
aya 14 anasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Na Yesu akazidi kusema hivi katika aya yake ya 15: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililo neno na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Yesu akaongeza akasema, chukizo la uharibifu tukitaka kujua liko wapi, tuangalie katika kitabu cha Danieli. Na tukiangalia Danieli amezungumza namna gani, Yesu akasema asomaye na afahamu. Sasa kama hutasoma, hutaweza kufahamu. Kama utasoma, hutaweza kufahamu kabisa. Kwa sababu gani? Ushuhuda, mambo yote yamewekwa katika vitabu vile. Kwa hivyo katika Qur'ani hakuna utabiri wowote. Katika Qur'ani hakuna unabii wowote whatsoever. Asante sana. Daniel Rob, barikiwa sana. Kwa hiyo Qur'ani haina unabii wowote. Unabii unapatikana katika Biblia. Sabia Ondieki, I'm watching from Bahrain. Barikiwa ukiwa Bahrain. Huku Arabuni nimegundua kuwa Waislamu wanaamini wataokolewa kwa matendo yao mazuri, sio kumwamini Yesu Kristo. Unaona vile walichanganyikiwa. Lazima wamwamini Yesu Kristo, ndio maandiko yakasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, Yohana 3:36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hata una uzima na ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hivyo kama hutamwamini mwana, uzima wa milele huwezi ukapata. Na ndio sababu unaona wengi ndio upate kuamini na kuokolewa na kupata wokovu, hata kubatizwa lazima umwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 8:37 inasema, Filipo akasema kumwambia yule Ethiopia eunuch, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hivyo ukitaka uzima wa milele, ukitaka kuamini uzima wa milele, lazima ubatizwe na kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, utapata wokovu. Sebia ndiye kibarikio ukiwa ukiwa Bahrain. Masi Kaila. Qur'ani ni ngapi? Nitajibu kwa fupi hapa, tena katika sehemu ya pili ipo. Na kuna dhana ambayo imekuwa ikitembea kwamba Qur'ani ni moja ile ya Kiarabu. Ni sababu ukiona Qur'ani hapa imewekwa Kiarabu na Kiswahili, ama Kiarabu na Kiingereza. Sasa wanasema hivi, hiyo Kiarabu ndio Qur'ani ambayo iko sawa. Lakini sikiliza hapa, tafsiri za Qur'ani kando hatujaingia kwa za Kiswahili na Kiingereza. Tafsiri za Qur'ani ziko nyingi tu ambazo zinatumika. Ukiangalia utapata kuna Qur'ani ya Hafsa Qur'an, kuna Washi Qur'an, na kuna Qur'ani nyingi tu ambazo zipo za Kiarabu. Hizo nimetaja Hafs ni ya Kiarabu, Washi ni ya Kiarabu, na zingine Ibn Kathir ni za Kiarabu. Hizo zote ni za Kiarabu. Kwa hivyo Qur'ani ziko tafsiri nyingi. Masikaila barikiwa, Qur'ani ziko tafsiri nyingi. Na kwa sababu hiyo ndio unaona hata katika Kiswahili bado utapata ziko katika tafsiri. Hii ni moja inaitwa ya Sheikh Saleh Al-Farisi, aliyekuwa kadhi mkuu hapa Kenya. Kwa hivyo haija kaandika vitu vya hapa juu. Kuna tafsiri nyingine iko hapa. Hii ni Qur'ani, different version from ya kwanza yenye nimekuonyesha. Hii ni nyingine iko hapa, Holy Qur'ani. Hiyo ni tafsiri tena nyingine ya Kishia. Kuna Hamadia, kuna Barwani, kuna Yusuf Ali. Yaani kuna Qur'ani nyingi sana ambazo zipo. Lakini ukiangalia, ebu yule msaidizi kidogo aje kidogo tu, tuangalie hapa kidogo. Kwa hivyo yule msaidizi wetu. Kwa hivyo Qur'ani zipo tafsiri nyingi. Msaidie ile Qur'ani ya Kiarabu hii. Samahani sana. Barikiwa, Mungu akujalie neema. Asante. Ukiangalia hii ndio mara moja atakwambia watakwambia ndio Qur'ani, kwamba maneno haya hii ndio Qur'ani. Hivyo ndio atakwambia. Lakini hii ambayo niko nayo hapa, hii ni ya Hafs. Hii ni ya Hafs Qur'an. Hii ni Hafs.
kuna Walsh na kuna zingine nyingi ambazo zipo. Kwa hivyo dada Masi, Qurani ni nyingi tu ambazo ziko katika dunia. Nafikiri umenielewa. Drak huku Tanga Tanzania, huku Tanga Tanzania, nasema wanakuwa hawauheshimu sana Ukristo na wanajaribu kubadilisha watu kuwa Waislamu. Kwa hiyo kuna shida sana. Hapo kuna shida nyingi ambayo inapatikana na ni vitu ambavyo wanafanya, wanatumia. Na hivi fundisho mwalimu wa kipindi cha Hizbul Masih saa 2 anaendeleza fundisho hili. Kwa hivyo wacha nisizungumzie hili ili saa 2 wote tuhamie huko Hizbul Masih. Saa 2 atakuwa kwenye hewa akileta fundisho hili. Saa 2, saa 2 na nusu pale pale atakuwa anafundisha fundisho hili na kwa uwazi, kwa undani zaidi. Kwa hivyo wacha ni si empty saa hii. Huyu director kutoka Tanga ili upate kuelewa na ufahamu vizuri. Maana yule ambaye anazungumzia alikuwa imam. Yule ambaye anazungumzia kwenye Hizbul Masih alikuwa imam kabisa msikitini na akamjua Yesu Kristo na anatoboa siri nyingi watu tunazidi kupata. Kwa hivyo jambo hili ataligusia pande hiyo, pande ya pili. Elfas Mageto, you mean Waislamu wako na madhehebu mengi ndani ya Uislamu? Kabisa. Waislamu wamegawanyika sana. Unajua wanajificha katika umbrella ya Uislamu. Sasa wakija wanakuambia, "Oh, unajua sisi ni Waislamu, msikiti wote tunaweza swali." Uongo. Utapata Muislamu kama uko hapa Kenya Nairobi, Muislamu ambaye anaswali msikiti wa Jamia, hawezi swali msikiti wa Kariako ama wapi. Anatoka kule anaenda kule. Kwa sababu gani? Imani yake iko huko. Huko ndio anapata. Kwa hivyo katika Uislamu kuna madhehebu mengi. Kuna Shia, wanajiita Ahlul Bait Shia. Na Shia peke yake pia wamegawanyika. Shia kuna Idhina Sharia, kuna Bahora, kuna wamegawanyika huko madhehebu mengi katika Shia. Karibu madhehebu 16 wako katika Shia. Ukiingia katika Sunni, tena Sunni wamegawanyika tena kwa wingi. Wamegawanyika, kuna Khawariji, kuna Shafi, kuna Maliki, kuna nani wengine? Kuna Ibn Taymiyyah, kuna Wahabi. Yani wamegawanyika wengi katika Sunni. Kwa hivyo Shia wamegawanyika ni Shia. Kwa hivyo uelewa hapa kitu kimoja. Madhehebu makubwa katika Uislamu, yale ambayo yanajulikana makubwa, ni Sunni, Shia na Ahmadiyya. Hawa tatu. Lakini Sunni wamegawanyika madhehebu mengi. Hapo ndio utapata kuna Khawariji, kuna Maliki, kuna Shafi, kuna Ibn Taymiyyah, Wahabi. Yani wengi wamegawanyika katika hii. Haya, ukija katika Shia tena wamegawanyika. Bahora, Idhina Sharia, kuna hawa Ismailia, hao wote ni wa Shia. Ukija kwa Ahmadiyya, hapo tena kuna mgawanyiko ambao huko. Na ndio sababu unaona wengi hawaelewani. Sunni akimwona Shia anamuita kafiri, Shia akiona Sunni anamuita kafiri. Sasa Sunni na Shia wakishikana nao wanamuita Ahmadiyya kafiri. Lakini wote wanapokuwa katika kutetea wanasema wao ni wamoja. Kwa hivyo Waislamu Elfas Mageto wamegawanyika sana. Mungu akitujalia tutazungumzia madhehebu ya Kiislamu dhehebu baada ya lingine na utaona tofauti kubwa. Dhehebu tutazungumzia Mungu akitujalia katika Present Truth Loud Cry Ministry tutazungumzia hiyo, ama katika Hizbul Masih tutazungumzia tena somo hilo. Mwalimu atakuwa pale akizungumzia kuonyesha vile migawanyiko iko katika Uislamu. Enches Yamina, barikiwa sana. Oxam William, nauliza eti nasikia Waislamu wanasema wanaamini Zaburi, Injili, Torati, wao wanaamini hivi wavyo au walisikia tu kuna vitabu hivi au vimo kwenye Qur'ani? Wanasema tu wanaamini Torati, wanaamini Injili, wanaamini Zaburi. Lakini ukiangalia Zaburi nasema tumuimbie Bwana. Ukimwambia Muislamu imba anasema kuimbaji ni ukafiri. Sasa unashindwa anaabiri Zaburi gani? Zaburi naamini kwamba kisoma Zaburi sura yake ni ya 2 aya 7 inasema Daudi anasema Mungu ana mwana. Lakini ukimwambia Muislamu Zaburi nasema Mungu ana mwana, unaamini hiyo? Anasema ni ukafiri kusema Mungu ana mwana, ni ukafiri. Torati inasemaje? Kutoka 4:22 Mungu ana mwana. Muislamu unaamini Torati? Naamini Torati. Torati inasema Mungu ana mwana. Huo ni ukafiri. Kwa hivyo hawaamini vitabu hivyo. Ni kwa kuzungumza tu kwa hapa juu juu tu. Ni ile ya kusema tu wamesikia. Kuna vitabu hivyo katika Qur'ani. Haya. Sebia Ondieki,
Ni bahati kubwa sana kuwa Mkristo wapendwa. Kabisa, ni bahati sana kuwa Mkristo, ni bahati kubwa zaidi. Barikiwa sana ukiwa Bahrain. Masikaila. Ah, thanks. Open our eyes. Barikiwa. Zidi kufunguka mawazo. Nauliza swali lolote ambao uko nalo kuhusu Uislamu. Uliza. Huu ndio wakati. Maana hatujui. Mambo hatujui vile yanavyoenda. Unajua watu wanapangia Vision 2030. Hatujui ya Mungu. Hatujui. Corona ndio inaweka watu kwa lockdown. Hatujui. Sasa ni mabarakoa watu wako nao, hatujui. Kwa hivyo uliza wakati kama huu, wakati tuko na nafasi ya kujibu maswali na kujifundisha na kuangalia vile mambo yalivyo kwa uwazi. Masika ila barikiwa sana. Angels 1 John 5:20 tulishasoma. Haya, Jack Dag, hivi mtume wa Uislamu alipataje utume wake? Maana ni nishawahi kusikia kuwa alivyotoka kwenye mapango alisema anahisi nafsi yake inachezewa na mashetani. Na hao walioandika Qur'ani ni nani? Okay? Kwa hivyo mtume alipataje utume? Alienda kwenye pango la Hira. Huko akafinywa na jamaa mmoja. Ukisoma katika Qur'ani sura yake ni 96. Inasema alifinywa ubavu huu ukashikana na huu, kama vile unaona pipe ama tube ya gari. Akafinywa kabisa, akaona taabu, akaona uchungu sana. Akaachiliwa, akaambiwa ikra mara mbili mara tatu. Alipotoka kule, yeye alienda straight kwa mke wake Khadija, na anaweweseka, ana homa, anatetemeka. Akasema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Lakini aliposema hivyo, habari hiyo inapatikana katika kitabu kiko hapa kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad, na pia kitabu kingine kinaitwa Wakeze Mtume, kinazungumzia mambo haya. Khadija akamwambia hapana, huyo hakuwa shetani, alikuwa ni malaika Jibril. Sasa muhusika mwenyewe anasema ni shetani. Lakini yule ambaye hakuweko pale anasema hapana, si shetani, ni malaika. Tutaamini nani? Samahani sana. Uwezi ukasema hivyo, maana muhusika ndiye anajua. Kwa hivyo muhusika anasema yeye anachezewa na shetani, mwingine anasema hapana, si shetani, ni malaika Jibril. Hivyo ndio anavyodai kwamba alipokea utume. Lakini ukisoma katika Qur'ani sura yake ni 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Mwenyewe umefanya mambo hata kukufikia hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Hapahitajiki shahidi mwingine. Kwa hivyo Qur'ani kipengele kinasema nasi ndio wamempeleka Muhammad kwa watu kuwa mtume, wakati Mungu ni shahidi. Kwa hivyo Mungu hajamtuma Muhammad, nasi ndio alimtuma. Kwa hivyo utume wa Muhammad uko na utata mkubwa sana bwana Drak. Uko na utata mkubwa sana. Maana yeye anasema kweli alichezewa na shetani. Ndio sababu unaona mwishowe ukisoma kitabu kinaitwa Asili ya Majini akasilimisha huyo shetani, akawa Muislamu katika ukurasa wa 20. Kwa hivyo utume wake bado uko na mushkili. Josephat Ledama, barikiwa sana leo, umechelewa bwana Ledama, barikiwa sana ukiwa Japan. Pole mwalimu, nimechelewa leo. Mungu akubariki sana. Tangaza Waislamu neno la wa Mungu wa ukweli. Wanadanganywa na pesa. Wale wao ni Mungu gani anahitaji mke ndio awe na mwana na kupata kutoka Japan. Barikiwa sana Ledamo kio Japan. Kweli Qur'ani inasema kwamba lazima, anasema katika sura 6 aya 101, anasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkinikaje ama inawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Kwa hivyo Mungu wa Uislamu anahitaji mke ndio awe na mwana. Huyo ni Mungu, ni saizi yangu mimi. Mimi nina lazima nikuwe na mke ndio nipate mwana. Kwa hivyo ni Mungu saizi yangu. Kwa hivyo huyo ni Mungu ambaye ako na matatizo. Na ni kweli jambo hilo ambalo umezungumza la pesa lipo, ni jambo ambalo nimeshuhudia pale Isili, ni jambo nimeshuhudia kabisa. Mtu analipwa pesa, anadanganywa, alafu anaingia katika Uislamu. Ni kitu ambacho nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni siwezi nikakataa, ni kitu nimeshuhudia. Lakini pia tuelewe, watu wengi wanasilimu si hata kwa kupewa pesa, kwa sababu hawana elimu ya Biblia. Ndio sababu unaona wengi wanasilimu wanaingia msikitini. Kwa nini? Wamedanganywa Biblia hivi. Mtu anaangalia, kumbe Yesu si mwana wa Mungu. Anasilimu, anapiga shahada, anaingia katika Uislamu. Kwa hivyo kuna kipengele cha pesa na kuna kipengele cha mambo mengine na kusaidiana. Kama mfano mahali ambapo nazungumzia sasa hivi, kuna Waislamu wamenunua shamba kubwa, wanataka kuweka msikiti, waweke shule, wapatie watu bure. Watu wako na soma pale na wachimbe maji, watu wako na chota maji bure, maana wanajua eneo hili kuna shida ya maji. Yaani ni vitu wanafanya kuvutia, yani kudanganya watu ili wapate kuingia, kuwashawishi. Kuwakoroga akili. Unajua unapofanya hivyo, ukiangalia toleo nilitoa sehemu huko nyuma
unafundisha unazungumzia kuhusu mbinu za Uislamu za kumaliza Ukristo. Nimezungumzia jambo hilo. Wakitoboa mahali borehole ama kisima cha maji, wanaweka kijana pale anajua Qur'an na Biblia. Anaanza kuwapoteza watu kwa maandiko. Kwa nini? Kwa nini? Wanaingia katika Ukristo. Wanaingia katika Uislamu, samahani. Daudi Michael, Yesu alisema Petro amefunuliwa na Mungu kujua kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Hii ina maana anayekataa hajafunuliwa na Mungu. Na kufuatilia kutoka Tanzania. Ubarikiwe kwa Tanzania. Hiyo ni kawaida kabisa. Petro alifunuliwa na Mungu wa mbinguni. Lakini yule ambaye anakataa Yesu si mwana wa Mungu, amefunuliwa na shetani. Maana shetani ndio anakataa. Kwa hivyo ukisikia hakuzaa wala hakuzaliwa, lamu yalid wala lamu yulad, hiyo si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya shetani mwenyewe. Asante sana Bwana Daudi Kioko. Masikaila, Kadhi alikuwa nani na alizaliwa na nani? Kadhi alikuwa nani? Kadhi ni hakimu, ni katika judges katika Uislamu. Kwa sababu unaona wanapigana wakiwa na Kadhi Scott. Kwa hivyo Kadhi ni kama judge, hakimu katika Uislamu. So huwezi sema alizaliwa wapi, maana wanazaliwa tu na akishasoma soma anapata. Masikaila ameuliza swali lingine, Khadija ni nani? Khadija ni mke wa Muhammad, ambaye Muhammad amemwoa Khadija akiwa na miaka 25, Khadija akiwa na miaka 40. Kwa hivyo Khadija alikuwa mzee kuliko Muhammad alipomwoa, na alikuwa na mali nyingi ambayo mali hiyo anasema ndio imetumika kutangaza Uislamu. Na uelewe jambo moja Masikaila, wakati Khadija yuko hai, Muhammad hakuwahi oa mke mwingine, hakuwahi oa. Kwa sababu gani? Khadija alikuwa ni mkali. Lakini wakati Khadija amekufa tu pa, Muhammad akasema kuna uvuvio umekuja. Fankihu man tabalakum minan nisa'i mathna wa thalatha wa ruba'. Yaani oeni mnaowataka katika wanawake wawili wawili ama watatu ama wanne. Kwa hivyo ikatokea pale Muhammad akafunguka sasa kuoa. Akaoa mpaka katoto kwa miaka 6, Aisha akaoa. Akaoa. Yeye akapitisha hesabu. Yeye akasema yeye tu ndiye ameruhusiwa kuoa zaidi, lakini Muislamu wa kawaida ameruhusiwa wanne tu. Lakini yeye ameruhusiwa kuoa zaidi. Hata mwanamke yote akijitoa kwa ajili ya Muhammad, yeye yuko radhi. Yeye alikuwa ni nabii hatari sana. Kwa hivyo Khadija alipokuwa hai, mke wa Muhammad wa kwanza mkubwa, Muhammad hakuwahi oa mke mwingine. Rose Mutinda, tunaelekea kumaliza hivi maana muda umeenda. Tunashukuru Mungu sana. Leo tumechukua muda mrefu. Bwana asifiwe. Sio wengi wataona ufalme wa Mungu. Mungu. Kasina mwenyewe atakubaliana na Waislamu atapotea. Dosi sijakuelewa. Bwana asifiwe mwalimu. Amen. Sio wengi wataona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, kasina mwenyewe atakubaliana na Waislamu atapotea. Yaani akikubaliana na Waislamu atapotea, nafikiri ndio anamaanisha. Yesu alisema kondoo zake anawajua nyinyi, hubirini mwenye kukubali akubali. Nafikiri nimekuelewa dada Rose Mutinda. Ujumbe huu tunafikisha tu as a testimony, nasema wama alaina ila balaghun mubin. Tunafikisha tu ujumbe alafu tunaachia Mungu mwenyewe anafanya kazi ya harvest. Josephat Ledama, Waislamu wanasema eti Yesu ni mwana wa Mariam na Mungu hana mwana juu hana mke. Sasa ni mtoto yule atazaliwa bibi bila baba. Waislamu hapa wana kibarua cha kuweza kujibu madai fulani ama maswali ambayo yameulizwa katika sehemu hii. Asante sana, tunakaribia kikomo wapendwa. Tunakaribia kikomo cha masomo yetu ya jioni ya leo. Acha niangalie kama kuna maswali mengine. Je, Qur'an Biblia vina makosa yote? Marching from Bahrain Warabuni, tumesoma hiyo. Islamu. Asante sana. Nafikiri maswali tumeweza kuyapata vizuri, tumeweza kuyajibu kulingana na vile Mungu ametujalia. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia siku ya leo ujanja ama sehemu ya tatu ya somo letu, na tukaona kwamba ujanja mwingine ambao anatumia kupitishia watu ni kusema kwamba Yesu si mwana wa Mungu na kupachikia uongo kwamba Wayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu, yani Ezra, lakini si hivyo tumeona. Sasa kwa kumalizia, maandiko yanatushauri nini?
Tukimbia katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 4:13. Nasoma maandiko kadha hapa ili tuweze kumaliza. Yohana wa kwanza 4:13 inasema hivi wapendwa. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu. Kwa kuwa ametushirikishia roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Kwa hivyo, maandiko yanatushauri kwamba kuna umuhimu wa kumkiri Yesu kama mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai. Na unaposoma tena Yohana wa kwanza hiyo, 5, kuanzia mstari wake ni wa 5 inasema hivi, mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kuwa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Unapozidi kusoma andiko hilo, andiko la 10 inasema namna hivi. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo tunapoachana, ni vizuri tupate kuamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anatupa uzima wa milele tunapomwamini yeye. Tuweze kumwamini Yesu Kristo. Muislamu unayesikiza, uko na nafasi ya kupata uzima wa milele ukimwamini Yesu Kristo. Usiangalie mahali pengine popote. Wacha kuangalia wanadamu wanavyozungumza. Wacha kuangalia mashehe. Wacha kuangalia maimamu. Focus katika imani yako. Kama wewe ni Mkristo, focus katika imani yako na uangalie maandiko yanavyozungumza ili uweze kufata na kufanya uamuzi ulio ni wa busara. Uamuzi ambao utakufanya kufanyika kiumbe kipya unapomtazama Yesu akiwa mbinguni kama mwana pekee wa Mungu. Yesu ametupa uzima wa milele na uzima huu tunaupata katika mwana wa Mungu ambaye alikuja duniani, ambaye ni Yesu Kristo. Tumuamini yeye, tujitoe kwake ili tuweze kupata uzima wa milele. Tunapomalizia Rosi, naona nitarudia hili somo juu nimeingia nikiwa late. Barikiwa sana, ingia pale. Naomba nitumie jina la hiyo channel, Hezbon Muslim. Ni Hezbol Masih, si Hezbon Muslim. Inaitwa Hezbol Masih, The Gospel to Muslim. Hezbol Masih. Hezbol Masih. Wacha tuone kama tutaweza kuiweka vile ilivyo. Nafikiri kama mwalimu yuko. Hata ukiangalia channel kule juu, kuna mahali amekwisha comment kule. Hezbol. Hezbol Masih. Hezbol Masih. Hezbol Masih, The Gospel. The Gospel. Gospel. To Muslim. To Muslim. Ina imani iko hivyo. Tumeiweka pale. Nafikiri tutaipata. Hezbol Masih, The Gospel to Muslim. Barikiwa dada Purity Mudhoni, naona umeandika pale vizuri. Hezbol Masih, The Gospel to Muslim. Wataipata vizuri kwa kuangalia pale. Na pia mwalimu atakuwa analeta somo hilo kuanzia mida ya 2:00. Nafikiri hata sasa anajiandaa ili tuweze kuwa pale. Mungu awabariki sana. Tunapomaliza, ukiwa na swali, tutakuwa hapa tena kesho tukiangalia sehemu ya 4 ya ujanja wa Uislamu umefuchuka. Wacha tuombe tunapomaliza. Baba yetu na Mungu wetu, unayetupenda, jina lako litukuzwe kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika programu hii ambayo tumeweza kuimaliza. Bwana, tunakualika uweze kuwa pamoja na kila mmoja wetu ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika kazi ambayo ulituachia sisi sote ya kuweza kutangaza ujumbe wako. Bwana, tunapojiandaa tena wakati wa 2:00 kuingia katika kusikiza ujumbe katika sehemu ya 2 ya Hezbol Masih, Bwana, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi. Tubariki sote kwa pamoja, watazamaji wote mahali walipo. Ledama Josephat akiwa Japan, dada yule akiwa Bahrain, dada Kaila Masi, wote ambao hata siwakumbuki majina. Bwana, kuwa pamoja na kila mmoja wao. Mapenzi yako yatimizwe sasa hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Mubarikiwe sana. Tukutane kesho, na pia 2:00 usikose kubonyeza na kuingia katika Hezbol Masih, The Gospel to Muslim, kwa somo ambalo litakuwa pale. Bwana akuwe pamoja nanyi.